yuko hapa, mjumbe wenu yuko hapa, Mama Susan gavana wetu yuko hapa. Tumekubaliana. Tunaelewana? Tumekubaliana hatua yetu ya kwanza ni kuja kujenga nyumba 1,500 hapa Molo, na tutaanza na nyumba za wale watu wanaishi pale Kasarani. Nyinyi mnanielewa? Na mimi narudi hapa mwenyewe kuja kuzianzisha, kwa sababu mimi niliwaahidi wale watu wa pale Kasarani wanaishi kwa slum, kazi yetu ni kuwaondoa watoke pale waingie kwa nyumba yenye iko na maji, yenye iko na stima, yenye iko na sewage, yenye tutaweka hospitali, na tutahakikisha watoto wao wanasoma kama watoto wa taifa letu la Kenya wengine. Sijui kama tumeelewana, watu wa Molo. Tunaelewana? Na mimi nitarudi hapa kuanzisha hiyo kazi. Mumesikia kwamba tumepitisha, si huyu Mungu ana, na mimi nawashukuru sana. Mumenipatia mtu shujaa anaitwa KK. Huyu kijana. Tunaelewana? Huyu kijana ndio nimekuja nikamfanya yeye ndio chairman ya kupanga mambo ya finance ya Kenya mzima. Na amepanga hiyo kazi, imekaa chonjo. Tumeelewana? Wale watu walikuwa wanajaribu kuleta Kiingereza kidogo kidogo, tumewanyorosha. Sio kama tunaelewana. Kwa sababu tunahitaji pesa ya kupanga mambo yenu. Tunataka watoto wenu wasome, tunataka tujenge manyumba. Na nyinyi vijana wa Molo, nataka mnisikize. Vijana mko hapa? Vijana wa Molo mko? Mbona sikii sauti yenu? Mko? Sikia. Hapa maishani, in the next 1 month, tunaanzisha kujenga nyumba 200 ya kwanza hapa maishani. Hiyo manyumba, tunahitaji vijana 500-600 watakaofanya kazi pale. Vijana wa Molo mko tayari kwenda kufanya hiyo kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Next 1 month, tunakuja kuanzisha ujenzi wa manyumba pale ya kwanza 200. Nikirudi hapa maishani, nikirudi hapa, tunakuja kuanzisha ya hapa Molo Town, ambaye tunajenga nyumba 1,500. Na tunahitaji vijana 15,000 watakaotusaidia kufanya hiyo kazi. Vijana wa Molo mko tayari? Nauliza vijana wa Molo mko tayari? Mko tayari? Ama mnasema tulete vijana kutoka mahali ingine? Si nyinyi mko hapa? Na nyinyi ndio mpate mstari ya mbele? Ama namna gani? Vijana wa Molo wala wanasema tuko tayari, nione kama mko tayari kabisa. So nikirudi hapa mjipange. Sijui kama tunaelewana. Na ndio sababu mkisikia tunasema tunataka kujenga manyumba Kenya, ni kwa sababu tunataka kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya. Na ni kwa sababu tuliwaambia ya kwamba tunataka tupange ajira ya vijana wetu, ndio vijana wetu wapate nafasi ya kuchangia katika kuendesha maisha yao na kujenga taifa letu la Kenya. Vile vile nyinyi mnaelewa, tulikuwa na mradi mkubwa ya maji. Maji, hakuna maji ya kutosha hapa kwenu. Tulikuwa na mradi kubwa pale Itare, lakini ilingiliwa na siasa duni ya pesa nane ya handshake, ikaharibu hiyo mambo yote. Mimi nataka niwatangazie, simulisikia nilikutana na rais wa Italy, ameshakubali ile pesa karibu bilioni 15 ilikuwa imepotea, tumeokoa hiyo pesa, imepatikana, na sasa tutakuja kukamilisha dam ya Itare, ilete maji Molo, ilete maji Njoro, ilete maji Elbakon, ipeleke maji kule Kuresoi, ipeleke maji Rongai, na ipeleke maji mpaka Nakuru Town. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Hiyo tumekamilisha, nilituma na waziri na wale wengine wote. In the last 2 weeks we have completed, and we have now an agreement on starting the Itare dam that was stopped by useless politics. Now we are going to have water from Itare that is going to serve the people of Molo, the people of Njoro, the people of Kuresoi, Kule Rongai, all the way to Nakuru Town. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mimi najua tuko na matatizo madogo madogo ya barabara. Kuna barabara nyingi, tulikubaliana na nyinyi. Tumekubaliana na ya posta piece hapo, barabara ya Elbagon kwenda huko Marioshoni, barabara ya kutoka hapa Elbagon kwenda mpaka ishikane na kule Rongai. Hizo barabara zote sasa tumeipangia.
Na ndio sababu tunataka tushirikiane na viongozi wetu wote tupeleke mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Mimi najua mulielezwa ya kwamba na wale watu wa fitina mingi. Ile watu ya kitendawili ya fitina walituambia ya kwamba kutatokea fujo Kenya baada ya uchaguzi. Iko fujo imetokea? Ni matapeli hizi matapeli. Shetani ashindwe azishindwe. Si shetani ashindwe. Si tuko na amani. Mimi nataka niwahakikishie tutahakikisha ya kwamba kuna amani kila sehemu ya Kenya. Hata wale watu wa jeuri walikuwa wanaiba ng'ombe kule sijui Elgeyo Marakwet West Pokot sijui wapi. Hawa watu tumewakomesha. Wale wanajaribu kuiba ng'ombe kidogo kidogo hapa kwenu, hawa nitawazamisha. Hakuna mtu ataiba ng'ombe, kila mtu achunga ng'ombe yake. Awachane na ng'ombe ya mtu mwingine. Ama namna gani? Wewe unaenda kuchunga ng'ombe ambayo si yako, kwani wewe unafikiri wewe ni nani? Sijui kama tunaelewana. Si kila mtu achunge ng'ombe yake? Ama mnasemaje? Unajua kuna watu wengine wako na ujeuri wanataka kuchunga ng'ombe ya watu wengine. How is that going to happen? So mimi nawahakikishia kila maneno mnataka tutapanga. Tumepanga kujenga County Aggregation and Industrial Park hapa Molo, hapa Egerton University, mama county, mama wetu wa county, mama Susan, governor wetu wa county ya Nakuru ametoa pesa 250 million ya kupanga hiyo County Aggregation and Industrial Park, na sisi tumetoa 250 million tutaendesha hiyo kazi na Kenya itaenda mbele. Tumekubaliana watu wa Melu, watu wa Molo. Munasema tuendelee kupanga na kutekeleza hii kazi ama munataka hao watu watuletee maandamano na masufuria kwa kichwa? Tupange vera. Kazi iende mbele. Hebu nione wala wanasema kazi iende mbele. Sasa si mnajua mimi niko na mtu ambaye ananisaidia hii kazi. Jamaa anaitwa Rigiji. Mtu ya kusema ukweli. Na yeye yako area. Haya, wapi wapi makofi ya Rigiji? Imefunga biashara ya bao, kazi hapa imesimama mpaka benki zote zimefungwa. Sije tulikubaliana? Ningetaka kuhakikishia nyinyi kwa niaba ya rais, mpango yote imekamilika. Yale misitu sasa, ile miti ambayo imekomaa, wale sawmillers watakubaliwa wafanye harvesting, wakiendelea kupata miti ndio hiyo biashara ya bao inue hapa na pande ya Elgeyo. Ndio karibu hicho. Ningeona biashara hiyo kwa wao mageni yote katibu. Ati komo kwenda. Alafu ndio kile yana ko kwa kwa ngi hizo ipo KK. Mbona ni kitu kile kwa mbele finance ya Korea. Ni mwana ngi kimo kwa nyerere. Kuina kuina mwa baki ndio ati ni tabu ko. Ni kioro sio ruito. Na mwa kwa nyerera. Ni mwa kwa nyerera. Mwa ya kiama kiriku. Yeah? Kiama ni kiriku. Arambe. UTA. Arambe. Kwa wako niko kiama gito tudie na mbere na gukuria na no tungwishoka guko nigetha twaranirie na jeshi na twalie maundu maitu. Asante sana mheshimiwa rais. Asante sana. Hapa tuko na governor wetu, Governor Susan Kihika, mpigeni makofi. Tuko na waziri wetu bwana Njeru, waziri wa mambo ya ardhi na manyumba, mpigeni makofi. Tuko na mjumbe wa hapa Mungwana anaitwa KK, ambaye ni chairman wetu wa budget, mpigeni makofi. Na tuko na wadosi, tuko na mwalimu, tuko na mheshimiwa mwalimu wa kutoka kule Kuresoi South, mpigeni makofi. Tuko na MCA wetu hapa Ngware, wapi nduru ya Ngware. Tuko na Jebor, mbunge wa kutoka hapa Rongai. Tuko na Muta.